bocor. Chigó bocor a bi. Chigó bocor a bi. I repeat, tinga chigó bocor a bi maratiri. Wacha. Ima nene yanya munadanganya wananchi. Na mkipewa hiyo kiti amfanyi kitu yoyote. Kazi yenu ni kutafuta mabibi. Kazi yenu ni kujafua meza. Na kila kitu. Sai tuko na nyinyi. Mkono kwa mkono. Pega kwa mapega. Muliko tuko ngaina wananchi go. The way mwa ngaina taba wananchi. When was it? Was it 2007 or what? Ndi chukura wanaji ya kulizentri. I don't know. Ati mungu chuko ngaina wana wananchi. I don't know. 2022 is around. We are remaining some few months. So, biawe anga, kura muliko chuko nyora, mwezi bibali mwezi mukagerete. Umonto mkuruwa le nowe, aire chukura. Ndote ati manga nanjoko nyoko ngaina wanto. Ata waisi wana mwemu kivaka wananchi amongo.